tajiri nje nje. Ni simu kweli. Yin si fang jian dui qi chuan wen hen shao. Unajua na imani kwamba unashindwa kuweza kuniamini kwa chochote ambacho labda naweza nikakisema juu yako. Ji xing ni. Lakini xing. Acha nikuweke wazi kitu kimoja. Unavyopata kuweza kuhisi kwamba labda mimi ni mtu mbaya. Si kweli kwamba eti ni mtu mbaya. Yiki po la bu si de lao wai. Lakini pia nina imani utahitaji msaada juu ya kuweza kulindiwa huyu mtoto na hata kulindiwa maisha yako pia kwa ujumla. Akampatia hiki kama vile kisamari ambacho kipo katika, yani kama vile rekodi zilizokuwekwa katika kile ki iPad. Shouwei yu chihui da shi huan men di zi de da shi zhen chuan shou ling kan guan tian lang shan. Kai shi tian lang shan zhong ren bing bu fu xi chen ji tou xing. 被你一一击杀于地台，众狼臣服，天狼山一片平静。直至如今，为了找回丢失的天狼刀，你内曼尼，你亲自下。也刚把他用那方，不中掌。这头乌云你开始干的话，做那木印的。我太太已经杀的，把他们都给他们什么灭，他们偷偷一来把他们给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 他
kila kijana mmoja mwenye uwezo kupata kumleta mtoto huyu katika mikono yake. Litega ndo mtu wa kwanza ambaye anemtaka yule mtoto leo kesho. Ana uwezo mkubwa kama last airbender. E, wale watoto wa ajabu ajabu. Ambie sikiza nikwambie. Ikiwa unataka kufanya chochote kibaya juu ya huyu mtoto, kwambie sitokuacha. Jamaa alisema hiyo ni hisia zako tu. Kwa sababu kama ningekuwa na nia mbaya na huyu mtoto, wakati ulipolala, ningetekeleza azma yangu. Lakini sikufanya. Nikabaki naye mpaka kumekucha. Ni maana ya kwamba nahitaji nikusaidie kama binadamu. Na nikiamini hata huyu mtoto pia anastahili kuishi kama binadamu. Hakuna maana ya kuweza kumfanya kitu kibaya mtoto. Sawa. Naomba niamini katika hili. Nina imani ya kwamba sisi ndio tutakaweza kulinda maisha ya huyu mtoto. Na si mtu mwingine. Alimwambia okay, hamna shida. Nimekuelewa, lakini kuwa na tahadhari. Usijaribu kunizunguka kwa mlango wa pili. Watongi? Fikiria unavyofikiria. Asije kumzunguka mlango wa pili. Babu anafikiria hapa. Hapa mwenyewe anapiga hesabu, nikipata ile milioni 1000, huyu mjukuu wangu nampa hata 200 tu, ile 800 yote nachukua mie. Naenda kujenga bonge la jumba. Mzee anapiga plan. Maana anajua ile fedha ni ndefu kulikoli. Kwa lakanya la. Haya, asubuhi kumekucha dogo ameleta zawadi. Kijana achanguini na ameleta zawadi hapa. Ala binti, ana pressure kwa sababu anajua anaweza akawa mistukia ile issue jana kama nilikuwa nimemuibia. Ambe usijali binti. Nimemletea zawadi babu. Oh. Ah. Ata, nego. Alafu, jana ulikuwa umedondosha wallet yako. Nilikuwa nishasahau tayari. Jana nilipokuwa nimefika pale hotelini nikajiangalia. Siku hiyo nikaona poa kawaida, nikajua hata nimedondosha. He, mjukuu wangu ni muungwana sana bwana. Ana tabia ya wizi. Sasa, imao akiwa yuko na yule mtoto cha umoyo. Ah, anahisi kama kuna watu wanamfuatilia huyu mtoto kwa nyuma. Alishaanza kuhisi vibaya. Kama kuna watu wanamfuatilia huyu mtoto. Alipogeuka hamna mtu. Njoraka. Tare ameshastuka, amehisi kwamba kuna watu wanakuja. Hey. Kashagundua kuna mtu anakuja. Tulia hapo, jibanze dogo. Piga pini hapo. Eh bwana. Mimi nini mzee, mimi mgonjwa bwana hapa. Ah, kule ile glasi ya mtoto imedondoka. Hii. Kinga ujamaa. Glasi ya mtoto imedondoka. Ima wanakuja kuwa, imekuwaje, imesikia kitu kimelea mbombore? Nimeshiba. Imekuwaje? Anasema nilimgonga bahati mbaya huyu mtoto, nilikuwa sijamuona bwana. Nimeshiba. Ujiumie. Acha. Anasema mtoto ile glasi nilikuwa nataka kumpelekea yule babu kama zawadi, imevunjika. Usijali. Tanua nyingine. Sasa
Kumbe ile glasi imemkata ule mtoto. Damu ikadondokea katika yale maua. Kitendo cha kudondokea damu katika yale maua, yale maua, ile glasi ikajiunga na yale maua yakakanda na ile glasi. Wana mgonjwa mmoja kaona hapa pembeni, hey, mbona ugonjwa lazima uongezeke? Imao kaona hii ni msala huu. Huu msala huu. Mgonjwa anapoteza fahamu kwa kile alichokiona. Imekuwa ni balaa. Alichokionyesha huyu mtoto si kitu kizuri. Damu ya huyu mtoto ni dili, ndio maana wanamsaka kule kule. Ah, hii chesho wa chengo ndio tuimeitoa. Eya. Nitasema jamani, nadhani leo babu jioni ya leo huenda daktari akamruhusu. Sasa kabla ya kuruhusiwa, kuna mtu akaingia ndani kama daktari unda. Ibao akaangalia raba buti alizovaa huyu dokta. Jamani, nadhani tungempa nafasi daktari amhudumie mgonjwa basi. Ambia subiri kwanza. Dokta amekuja kumpatia matibabu mgonjwa, lakini hii mibuti aliyovaa chini. Hey. Ni shaya. Mimi mbona simuelewi huyu mdada? Kumbe yule mdada anamwinda huyu mtoto. Ili kutaka kumshika tu. Kapewa. Kule. Ah. Hey, hey. Akatulizwa kwanza. Naomba kishe. Nani kakutuma? Naomba kishe. Nakuuliza nani kakutuma? Akampa takatifu. Haraka haraka inabidi wapotee fast. Zaka mbeba dogo aondoke. Huu ndani kushanuka. Kushanuka huu ndani. Hakuna siri tena. Hakuna muda kumsubiri daktari aje kumruhusu babu ame na kwaje. Waondoke tu haraka sana. Tayari ndani ni moto. Ah! Ewane. Tusir. Jamaa amefika wa kuuliza. Chapa risasi hospitali nzima. Wanamtaka mtoto. Nadhani ni Lee Tiger akatuma kundi jingine sasa baada ya kuona Man Lee pamoja na yule mzee Lee Ming, Lee Chin wamefeli kumleta huyu mtoto kwake na ameshawasaliti. Sasa basi kundi jingine likatumwa. Ni bala. Kikosi kilichoingia sasa hivi chenye suti nyeusi ni kikosi cha wanamdogo anaitwa Changuin. Changuin naye na watu wake. Wenda Imao alikuwa ajui kwamba Changuin naye alikuwa anamtaka huyo mtoto vile vile pamoja na kikosi chake. Shida. Ni shida kweli kweli. Tuzunguke. Zunguka upande wa pili. Bado zunguke upande wa pili huko. Aza mzame tulia mama yangu wezi ya mini. Watu wa kazi ya wapa washengie ndani. Aliko kuku Imao katika lift mle. Kipigo tu kinasikika humu ndani. Hey. Uda deki. Watu wa shacha kazi watari. Hey. Kimbiza uyuku. Fasta! Waka ingia fasta kupotea. Acheni mspiga risasi. Tunawataka wazima. Inabidi na wao wachukue gari kuweza kufukuza ule msafara. Dogo ni huyu hapa. Uko sawa? Mimi niko sawa. Mekanakana. Taito wala. Yuma kile kikosi kinakuja.
Na baada ya kusonga mbele sasa, wanakuja kuiona ile gari hii hapa. Imepaki hapa pembeni. Libidi asogee kwa ajili ya kuweza kuidhibiti ili kuweza kumchukua mtoto tu, maana shida yao ni mtoto tu pekee. Hakuna kitu kingine. Woo! Faster! Atashapotezwa. Naika charge it. Hapana chezeu jamani, shida. Yeni hatari ujamaa. Mzee anaona kule bwana Lee Tiger. Mekume huyu imao amenigeuka naye pia. Dogo wa kitempo naye wa Kishaulin kule amemgeuka. Shangimba. Mheshimiwa. Vijana wote ambao wameweza kwenda kule bado mambo ni magumu pande wao. Ndio hizo. Ambaye nimeshamgundua nani aliyenisaliti. Toi Fenbao. Ni Imao. Luo Xiao sasa yuko wapi? Zi Tianlong Shen. Anasema tayari hata mimi nimeweza kugundua kwamba Imao ndio alikuwa ameweza kufanyia usaliti. Oh, kando na leo. Jamaa anasema hakuna shida. Ni shika. Watatuma watu wengine. Na lazima huyu mtoto atakuja hapa. Sawa mheshimiwa. Sasa huyu binti unajua anachokifanya. Baada ya kuona mambo ni mazito, anambeba mtoto anataka kutoroka naye, akiwa yuko yeye na babu yake mzee Lichini. Dogo ajui kama watu wanataka kumtorosha huyu mtoto. Anamwambia udili tayari, utajiri huu hapa sasa. Tunampata mtoto kiulaini. Mtoto kasikia neno tunampata kiulaini. Binti takuangalia funguo ya gari humu hamna. Wamefeli. Male hali ya hewa inaanza kubadilika. Ile hali ya wakati inabadilika pale pale bwana mdogo Imao anadondoka. Ghafla tu hali yake inaanza kubadilika. Binti alishangaa. Ni nini? Imao amekimbilia ndani ya misitu. Tatumla. Kimemkuta nini? Nerma. Sijajua nini kimemkuta. Kwa nini? Kwani wewe unamjali sana? Ikabidi binti aingie ndani ya misitu kumfuatilia. Alishindwa kuelewa kitu gani kimemkuta Imao. Na ile funguo ya gari mle hamna. Na ndo hapo alipofeli. Babu anawaza utajiri, dogo anateremka naye kwenye gari. Ameingia ndani ya misitu kumtafuta Imao kokote liko. Baada ya kugundua tayari bwana mdogo aonekane lipo ni wapi, binti mwingine ndani ya misitu anamtafuta Imao. Asa anaangalia vizuri na kuja kumuona huyu huku. Akumwelewa huyu dogo ana nini? Nini kilichomfanya akae mpweke namna hii katika sehemu kama hizi? Ni mshaba. Una nini? Akamstua. Waya, nakuuliza una nini? Tuondoke bwana.